Ni Kiswahili to mtindi. Kiswahili. Mitimbi ni nini kwa Kiswahili? Manyasi. Manyasi tu, lakini hutoma. Toma sana tu. Kwenye maua yake nyeupe kana pamba. It's white like cotton. Na ini ya mti mwenye miiba akwane? Akwane. Na aini ya mti yenye matunda na nyani wanakula matunda hayo. Ode. Na aini ya manyasi ni nyekundu? Ikwa. Nikwe, yani ni moya. One of them is Nikwe. Na miba? M. Ni nyingi. Nyingi. Na mia. Mkoma, marara. No. No. Okay. And I'm going on to birds. Ndege. What's that? Ndege. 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 Hetebe. Na aini ya ndege anafuata nyuki. Abate. Na ndege nyeusi anayekula vyura. Hele. Na choke. Mtoke. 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 Ni mweusi pia? Na anakula vyura? Na ndege kama korongo? Njiwa. Ni aina ya ndege? Aini ya ndege kama korongo. Nivu. Bastards. Nivu. I wouldn't tell you what that means. Njivu. Ni kubwa kama hii. Maa takudu kwa raa jiko. Tole. Muida kwa. Hiyo ndege weupe anayefuata ni wana. Maa tako hitiba. Mato jaguta mwale. Mbare. Sio ndare. Ndare. Si wale wanda mao, ngombe, wale weupe. Ndare. Na mpare ni nini? Ni yeye tu pare. Ni ule moja. Pare, ndare, pia ni moja. Oke mankwa ndare, oke mankwa mpare, ni yeye ni nalake tu. Mbare. Mkuko. Na Fali. Mkuku. Na kuku bado kuzaa. Mso. Mso. Na kanga mwituni?
Kanke. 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 Now, I can book on Dege and be like, fete, fete. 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 To Leona Nyingi. Tilala. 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 Ni, ni, Leona, kula nyama. Na, kwembe, kwembe. Kwembe kwembe. Wanko. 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 Kwembe kwembe in Swahili? Yeah, kwembe kwembe in Swahili. Wanko. Wanko. I don't know how to eat. Wanko. Na Ndege says he nankuru. Ah, kuru. Ankuru. Ankuru. Ni takuru ama tankuru? Ankuru. Okay. Ankuru. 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 Ana.